tunasema ni za wadhamini katika mikoa 10, lakini tuna wadhamini pia katika mikoa mingine 5. Kwa hiyo jumla ya wadhamini ni mikoa 15. Tumeweka kwa extra kwa ajili ya hiyo. Sasa hatua hiyo ya kusaini register inahitimisha shughuli ya uteuzi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, inapenda kuwapongeza tena walioteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, na nimwombe katibu awatoe nje.